kwenda huko Shakahola. Yeye ndo alinitoa Mombasa akanileta hapa kwa hii nyumba. Akanambia usitaki kwa Mombasa, wewe kaa kwa hii nyumba, mimi nimenunua saidi nyingine nitakao huko, wewe ndio utakuwa hapa. Kwa hivyo uza wakati wote hii nyumba ndio ilikuwa niishi peke yangu, ndo akampigia dadangu yule mkubwa wangu akamwambia pia aje aishi hapa. Akapigana mtoto wake akamwambia tuje tukae hapo watu watatu. Sasa mimi tunasikia kwamba amekufa na ni mtu ambaye anaheshimika, ametulea kama mama. Alafu sasa hii ameenda amekufa, maiti yake hatujaiona, wewe natuma sana. Chenye nakumbuka yeye alikuja akasema, yeye alikuwa akiomba tu ana akikuja hapa nyumbani, yeye alikuwa akituambia hii dunia itakuja itaisha, kwa hivyo kusoma ni dhambi. Kama una kazi kama una kazi yako ya serikali uache, kama umesoma umemaliza form 4 hivyo vibali vinachomwa. Aya, ikaenda hivyo pia, watoto wake wakawa hawaendi shule. Sisi tulikuwa alivyoenda Shakahola, sisi tulikuwa tunajua watoto wako kwa baba yao. Alituambia kwamba watoto wanasoma kwa baba yao. Sasa wakati tunashangaa sasa, tukaambia huko Shakahola kuna watoto wanakufa. Sasa ndio tukachukua uamuzi wa kumpigia shemegi na kumuuliza, kwani wakina Purity na Righty uko nao? Akasema hawa watoto wako na mama yao Shakahola. Lakini huyo shemegi naye akadaisha kwamba mimi natuma pesa kila mwisho wa mwezi, najua watoto wako boarding Nairobi. Kwa hivyo mimi najua watoto wanasoma Nairobi. Kaambia hakuna cha watoto kusomea cha Nairobi. Watoto wako Shakahola na sisi anatuambia watoto uko nao mwenyewe. Akasema dada yenu basi mimi namtumia pesa kila mwisho wa mwezi, najua watoto wako boarding Nairobi. Lakini yeye ni venye alikuwa wamepotoshwa, yani nikambe kuna vitu wamewekewa, yani kudanganya. Wana ile kusema raia wadanganywe, wasiambiwe kitu cha ukweli. Kwa kwamba watoto walikuwa wamewajaza urongo. Anaweza kupigia simu babaka akaulizwa, mama, uko sawa? Niko sawa. Uko wapi? Akasema hata nilitoka huu mwezi wa tatu. Ara na babake nimetoka boarding leo. Ndio nimefika kwa mama, ndio nikaamua nikupigie simu nikujulishe. Na alikuwa anadanganya nikitoa kwamba uko sawa. Na mamako yuko wapi? Akampa simu mamake. Kaongea na mamake, akaongea akamaliza, akamwambia Righty yuko, yuko. Mpatie Righty. Hawakumpea Righty simu wakaizima. Huko dadangu alikuwa na watoto watano. Lakini wenye ambao alienda nao Shakahola alienda na watatu. Sasa hapo nyumani alikuwa kabisa, alikuwa yuauza hiyo nyumba. Alikuwa anauza hiyo nyumba, akatuambia kutakuja mtu atakuja kuangalia hiyo nyumba na itanunuliwa. Alafu kuna place nyingine nitanunua hiyo, tukiuza hiyo nyumba kuna place nyingine nitaenda kuwajengea na mtakaa huko. Sasa ikaendelea vile. Sasa alafu akaja akawa anatafuta nini, makaratasi yake ya hii nyumba. Akaitafuta makaratasi hakuiona. Sasa katika ule mfungo ukampata kabla hajapata yale makaratasi ya zile nyumba. Ndio akafa kabla hizo nyumba. Lakini kama angelikuwa amepata zile makaratasi angelikuwa ameuza. Kwa maana wenzake wote wameshauza. Kifo chake sisi tulifanya kupigiwa simu tukaambiwa mtumishi Janet amekufa. Na tukamuuliza wapi, ndio tukaambiwa Shakahola. Kuna dadangu akaenda Shakahola. Kwenda Shakahola ile kuonyesha hizo picha, sasa mimi nimekuja lakini namtafuta huyu. Sasa wale watu wa kule ambao wanaingia kwenye ule msitu, kuna wale ambao wanategatega wale wanyama. Ndio akasema unatafuta watu ambao wamekufa kitambo sana. Akamuuliza kwa nini, si huyu ni mamake Purity na Righty? Akamwambia akasema basi huyu mwanamke nilimpata huko mwisho ndani huko msituni, huko mwisho alikuwa yuaenda na alikuwa na wenzake walikuwa watatu. Lakini cha kwa huyu mwanamke sasa nimpatie msaada, aliniomba msaada mimi. Akaniomba msaada akaniambia tafadhali nisaidie na maji ya kunywa. Sasa mimi na ule wale wenzangu nikawaambia tusimpe maji kwa sababu huyu mtu amekaa na njaa muda mrefu, tukimpa maji tutamuua. Wakasema tumwache tusimpe maji mwanzo. Sasa anasema dakika tano huyu dada yenu hatukumpea maji, lakini dakika tano aliaga. Kuaga kwa sababu alikuwa mbali kule, alafu alikuwa yani hata nguo zenyewe hana. Wanasema waliamua kumbeba kumpeleka barabarani kwenye gari za polisi, zikiingia wafasi zinapitana hapo ndo wapaki ndo waanze kutafuta wengine. Wanasema wakamchukua na wakamweka hapo karibu. Sasa hawa askari hawakumpata haraka kwa sababu wakati Makenza ametolewa na wale watu wake walimaliza wiki mbili hawaingii msituni.
ndo dada yetu akaozea pale pale, hakuwaizikwa, akaozea pale pale kwa kasasa. Picha mliziona mkazitambua ni yeye? Tuliona picha yake, tulipigiwa hiyo picha, kuna leso zake hapo, alikuwa na tochi hapo, na viatu zake ziko hapo, na hizo maleso zake ziko hapo. Tuligundua kwa sababu hizo maleso. Tuliamua kwenda kufanya DNA. Tukafanya DNA, tukaambiwa tusubiri. Kama maybe mtu alikufa kitambo, tutasubiri sana. Kama maybe mtu alikufa juzi juzi, pia majibu yake yanatoka haraka. Kwa hivyo tuko harakati ya kusubiri hizo majibu. Ni yeye peke yake ama kuna mtu wa jamii yenu pia mwenye anaangalia kwa? Tu ni yeye tu na watoto wake na mtoto wa bro mmoja mwenye hiyo nyumba. So kwa jumla ni watu wangapi? Watano. Kuna mmoja mwenye nimesikia pia alikuja kupata, alitoka huku hana, alikuwa hata hajapata mwanamume. Alivotoka huko alikuwa ni msichana ashamaliza kusoma, lakini akaamua kwenda na mamake huko. Kwenda na mamake hivyo hivyo venye wanavyoishi huko, tukaja tukasikia fununu kwamba Neema ameshaoleka. Tukamwambia ah, mbona hawaongei? Kwamba Neema ameshaoleka. Ikaenda tena tukaja kuambiwa ah, Neema ana mimba. Sasa venye ana mimba tukasema basi tutampata vipi? Sasa tukienda kule Shakahola, tuna imani yani ile kwenda hata japokuwa hao wengine washakufa, lakini tuna imani tunapigania hao watu wawili, kwa maana hao watoto hatuwezi kuniino sababu watoto ndio si walianza na kimbele, lakini tulikuwa tunapigania Zawadi na Neema. Na tukienda hatuwapati, kila tukienda hatuwapati, na wenye wanaletwa huku tunaenda kila siku lakini hatujawapata bado. Aliweza kuwasomesha, lakini watoto wake mwisho wanasema akawa anataka kuwasoma. Kwa hiyo picha kwanza yule familia kwa ngapi, yeye ni wangapi, kwa estimate kwa ngapi ngapi, alafu utaeleza kuongea miaka yake. Yeye dadangu mimi ndio sijui sahihi kama ana miaka mingapi. Kwa familia yetu sisi ni wanane, wasichana watano, wavulana watatu, na huyu dada yetu ni mkubwa, niseme ni mkubwa wetu wa pili, ni mkubwa wetu wa tatu. Na alikuwa akijishughulisha yeye ni mtu wa beach girl, na alikuwa ameendelea sana kwa sababu mara kwanza alikuja akaoleka na mzungu. Aya, akawa ni mtu ana mambo yake, yani yuko tofauti. Alivyoshikana na Makenzi tu, Makenzi akambadilisha, akabida ka divorce kwa sababu Makenzi akaona ile, anasema kama anaenda kwa kanisa lake, anasema si vizuri kukaa na mwanamume, si vizuri kukaa na mwanamume. Kwa hivyo dadangu akabidi akaachana na mzungu, akawa amebakia na bwanake mwenyewe. Bwanake mwenyewe naye akaja hapa, kuna wakati mwingine alipokuja hapa akaja akaamua kumpatia kadi, akamwambia japokuwa mimi niko Italy, lakini hii kadi itakusaidia kivyo vyote vile, hata kama mimi nitaenda Italy miaka mingapi, lakini hii itakuwa ukitumia, utakuwa ukitumia ukisaidia watoto. Dadangu alimrushia hiyo kadi pale, akamwambia hiyo kadi ni ya madevil. Yaani unaamua unanipatia mimi kadi ya madevil. Akamrushia pale, akamwambia hii kadi sio ya madevil, hii ni kadi yangu. Na iko na pesa. Wakati wote ukiwa na shida yoyote, ninakuruhusu utoe pesa zenye unataka, na utashughulikia watoto na mtashughulikia familia yako. Maana shemegi alikuwa anatushughulikia sana kusema kweli. Alikuwa anajali familia yake kwa sababu dadangu alimpata na watoto watatu. Kabla ya muoa alikuwa amezaa tayari watoto watatu, ndio naye akazaliwa watoto wawili. Sasa watoto wawili ndio wamekufia huko Shakahola. Hajatuitisha kwa msaada wowote ule, hajaitisha, lakini yeye huu mwezi wa tatu yeye ndio